So tushamaliza kunua gown, iko hapa, suti iko pale, viatu hizo vitu zote zenye mwanaume anafaa kuvaa kwa mwili. Alafu gown iko hapa. So tushamalizana na ofisi ya shosho. Hivyo. That is perfect. Yeah. Ngoja kwanza nionyeshe hizi zingine ziko huko. Hizi zingine nazo ziko hapa zote. Kila kitu iko huko. So tushamaliza mambo ya kudresi. Nacio Chira, Brian Chira, Shosho, your boy is going places. Bana! Nataka nikujengeka tu bedroom mahali hata usikie fiti. Hata ukae kama mama wale wengine. Anyway, to the Chira clan.